Lakini leo nikisema hata mahasla jameni, wacha niwasaidie mahasla safari hii, wanaanza kuniita majina. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Lakini mimi nawaahidi, mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, juu na chini, mpaka mahasla tutawasaidia safari hii na tutabadilisha hii Kenya safari hii. Nyinyi mnanielewa? Na hii inchi tutaibadilisha. Kuna watu wanafikiri ya kwamba wameteka nyara Kenya ati ni yao. Hapana, Kenya si yao, Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Mahali umezaliwa, umezaliwa na nani, jina baba yako anajulikana, baba yako hajulikani, mtoto wa single mother, mtoto huyo mwingine yatima, sisi wote, hii Kenya ni yetu sisi wote, na lazima itatutoshea. Ala, ama ni aje? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Basi iko mjumbe wa huko Kiamba anaitwa Koinange. Amelete hoja bunge ati anataka sheria ibadilishwe, mtu yote anaitwa hasola afungwe jela miaka 5. Eh? Sasa sisi nataka kumwambia Koinange, mkiendelea kupitisha hiyo mjadala, muanze kujenga jela za kutosha za kupeleka hii mahasola wote. Si kwa namna hiyo? Hata hiyo sheria ikipita, tutaendelea kuitana mahasola tupelekwe jela. Kwa sababu hizi jela zinatengenezewa wanaume na wamama. Na tukitaka kuambia hawa, you cannot criminalize a movement that is real and is what is happening in this country. Kama hamutaki hii mahasola watajwe, kuliko kuweka sheria ya kupeleka hao jela, si mutafute pesa mupatie hao mahasola wakue watu wako na mali wawache kuitwa mahasola. Mimi kama mwanasiasa, mambo ya BBI ni mazuri sana na mimi kama mwanasiasa, sababu yananiongezea vyeo, naweza kuwa waziri kwa serikali ya hasla. Naweza kuwa prime minister ama deputy prime minister kwa serikali ya hasla. Kwa hivyo mimi kama mwanasiasa, BBI ni nzuri sana na mimi. Lakini mimi kama mlipa ushuru, BBI ni mzigo mzito sana kwa mimi kama mlipa ushuru. Na wewe kama mlipa ushuru, ujue ile mzigo tutakuwekelea, utabeba wewe, watoto wako na wajukuu wako. Lakini sisi kama wanasiasa, sisi ni sungura wajanja. Tutawaambia tunawaletea pesa, na pesa tutapea watu wapige kura na mkule kabisa. Mukisha piga, mzigo ni nyinyi mtabeba. Hiyo mzigo mtabeba, sisi tutakuwa tunakula vinono vinono. Kama ni pesa tuwataka, katiba ya sahi haijakataza serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, budget ambayo tunafanya kutoka mwisho wa mwezi huu mpaka mwezi wa 6, waweke 35% kwa county. Waweke budget ya mwaka gani? Mwaka huu. Haijakataza katiba MCA Sungura na wale wengine wapewe World Development Fund. CDF mimi na Katoa tumepewa, haiko kwa katiba, ni sheria tulifanya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mujitayarishe kubeba mzigo, lakini uongo tutakuja nayo mingi. Kupitisha ni nyinyi. Kuangusha ni nani? Utatembea na mtu ya madharau? Utatembea na mwenye anakupatia madharau? Utatembea na wale wanaundana huko wakitaka ile udanganyifu ya kila kawaida? Tembea na hasla, sisi kutoka Turkana Mbole la Ufa yote, tuko pamoja na hasla. Hiyo ndio mimi naomba nyinyi, tusaidie yeye, aunde serikali, aje atusaidie. Hasla haina ukabila. Mimi nauliza wale wa Somali wako hapa, wajaliwa wako hapa, wakikui wako hapa,
Wamasai wako hapa, Waturkana wako hapa. Hasla hakuna ukabila. Leo umefika hapa Ngong kwa sababu ya kuempower wakina mama wetu. Tuko tayari na tunakushukuru na tutakuunga mkono. Watu wa Ngong, wapi salamu ya Mheshimiwa Kato? Kato le metito ndio huyo. Mimi ninaomba kura ya governor 2022 na niko kwa hasola. Hapo ndio tutakao wote kwa hasola. Mnaona Mdavadi? Mnaona mtu anusu mkate? Mnaona huyo watermelon? Mnaona Gideon? Wanasema ni nani bado watakalia hiyo kiti? Wanatafuta ni nani? Si mnaona wanatafuta ni nani? Wanatafuta. Lakini tayari hasla na watu wa Kajiado, na watu wa Rift Valley, na watu wa Nairobi, na watu wa Central, tumeamua ni hasla. Na sisi huko Kabete tuko nyuma ya hasla. Je, hapa muko nyuma ya hasla? Ebu nione mahasla wa hapa. Ebu nione mahasla wa hapa. Hapa mnasema namna gani? Hapa mnasema namna gani? Hapa mnasema namna gani? Kwetu tunasema Ruto, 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 Ruto.